huku Kakamega County na Aswa Matungu constituency tumepewa nafasi kidogo sana. Lakini hata hiyo kidogo, ningependa kuwahimiza hao viongozi, nataka tukue very fair and transparent. Kwa hivyo hakuna haja ya kuandika mtu mwenye amegraduate 2022 na tunawacha mtu mwenye aligraduate 2013. Si ndio? Sasa ninaomba viongozi, saa ile wada tareza interview zimetangazwa leo, wale ambao watafanya interview wakuwe considered free and fair. Ule ambaye alitangulia kugraduate awe wa kwanza kuandikwa kazi. Na tutazidi kama sisi wabunge, tutazidi kuomba serikali ipeane nafasi zaidi. Ipeane nafasi zaidi ili tuweze kuandika walimu wengi. Hizi shule zetu hazina walimu wa serikali. Kwa wingi wazazi ndio wanalipa walimu kwa board. Na hiyo sasa inarudisha masomo yetu chini sana. Tunakuwa na program ya bursary allocation kwa CDF hapa. Na serikali imeleta pesa kidogo sana. Hiyo pesa hata itoshi ward moja.